na tunataka usaidizi kutoka tu kwenu. Mili pari, pari huko, endelea kukusaidia. Kwa hii area unajua vile tuko. Sina mengi ni hiyo tu. Magari kuja na mimi. Tuko kwa village guys. We are in the village. Tuko usago. Nimekuja na one of my babies. Unajua nikiwa huko niko na mwingine. Nimekuja na one of my babies, mnaona? You can see ya guys. Alonche Sang Foundation. Sasa tunaenda ku supply to Masanta Retail kwa village wasichana village wanyeshe kwa amani. Alafu turudi Nairobi. Hi. Yes. Huyu hapa ndio Madam Boss atatuelezea. Huyu ni Madam Boss kwa floor. Floor ana Kitale. Watu wa Kitale niwaambie niko home. Go home. Niko home sendu. Yes. Baby anakuja soon. Tuna anakuja village. Sile baby wa kwangu. Eh, kujani bana. Kujani, we want to end. We want to go now. Amekuja kuangalia boma alafu ndio tupange mambo mengine. Ni sawa. Sasa umekuja kuwatembelea, acha wasalimu, lakini nataka pia mama ongea kwa niaba ya mama na kwa niaba ya wasichana wale wako shule. Alafu baada ya hapo nitawaambia waweze kujitambulisha. Niwe mama naandika uongo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu sana wageni wetu. Thank you. Tumemfurahia sana kufika kwa hii boma ya pastor wetu Roy. Sisi tumekaa hapa majirani, tumekaa na mtoto yetu Roy huyu.
karibisha hapa kila wakati. Hata wajane tulikuwa hapa juzi, tukakula vizuri kupitia kwa huyu mheshimiwa wetu huyu. Nimefurahia sana msichana wetu Mili, kazi yenye unatufanyia kwa hii area. Ubarikiwe sana. Thank you. Huyu ni mtoto yangu. Toka kwa tumbo ya mama yake mimi ndio nilifanya akatoka. Ukweli Mili? Ukweli. Sasa hapa tumemfurahia wakeni, bila mnaona wamama wa area hii, watoto, hata watoto wengine wako shuleni. Unajua wakati ya saa hii wakati ya shule. Tumemfurahia sana kuingia kwa hii koma. Na watu wetu wa kijiji nyao wote, hata wengine wakiingia hapa, hata mnaweza shangaa tuko na watu wengi. Wow. Na tunataka usaidizi kutoka tu kwenu. Mili pali pali huko, endelea kukusaidia kwa hii area, unajua vile tuko. Sina mengi, ni hiyo tu. Kwa majina ni Selina, wekeza kirani wa hapa. Hapo ndio kwangu. Amen. Mubarikiwe sana. Amina. Hivi wageni ambao wametutembelea karibu, wana vijiji wangependa pia kuwajua, mkiwa na neno yoyote muweze kuwaambia. Karibu. Oh, where are they? Karibieni wageni wangu. Sasaeni. Poa. Yale nilikuwa nimekuja kutembea jana, lakini madaka akasema mnaniulizia, ikabidi nipigie bwana simu kumwambia, wewe my friend, mimi si dali village. Huyo hapa ni pia wa mheshimiwa Alan Pesa. Na mimi kusema kweli, mheshimiwa mwenye ananisaidia ni Alan Pesa ni peke yake. Yeye ndiye ananisaidia, na pia kama ananisaidia na wasaidia, mbona tukose kumpenda? Sio vile nilimwambia leo narudi mtaa, kaniambia hata kama sija organize. Amepigia pia tumamiko asubuhi, pia nitafute sanitary towel tuwalete. Na akasema anawapenda, anawasalimia sana, na nikamwambia mheshimiwa kwetu hakuna stima. Huko hata ukikuja usiku hata atakuona. Tunaomba tu atuwekee pia stima. Yeye badali. Yeye badali hata mtuletee tu stima. Huko village watoto hawasomi usiku. Wanapewa mama kwenda kukopi kwa shule. Hata mimi nilikuwa nalalanga ndio nikopi asubuhi juu hakuna stima. So, mtuletee stima tu kwa village. Mzee alitupei. Sasa sisi tunategemea bwana atusaidie hata kwa mahari atakata hiyo pati ya stima. So, yes, sema jambo. Asante. Na hapa kesi ya mulembe. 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 By the way, before endele, tulijuana naye nikicheza football. Unajua mimi nilikuwa football. Nikiwa showground nilikuwa nacheza na watu wa county, tukajuana akiwa rafiki yangu. Hata leo vile nimesikia ndio pia mheshimiwa, nikasema huyu ndio nakana niletee stima hata. Asante, hamjambo wote. Hamjambo. Hata mimi nataka niwashukuru. Kwa majina naitwa Jora Mkitianani. Nafanya kazi na senator wa Tuantoa, ambaye ni mheshimiwa Alan Chesang. Umefurahi viti yake kufika hapa siku ya leo? Na hiyo msichana yenu si mzuri jamani? Anafurahi vile huwa ana trend. Ndio mtu anatoka area hii. Najua ni mtu anajulikana Kenya yote mzima. Asante. Na watu wote wanampenda. Amen. Hata sisi tunampenda. Amen. Kwa hivyo mmeniambia na enjoy mbona ile senator Chesang kape chiche. Asante sana, sisi tumefurahi, tumejaribu kutembea moja, mbili, tatu, tumeshukuru pia na yeye kwa kukuja kwake. Bila ameweza kukuja, amesababisha sisi tukafika. Kwa ukiona mtu anakuja, anasema ngali, kasi ya risia? Yes. Unaona yeye bila amefika tu Kitale kwa haraka, na akasababisha hii vitu sisi tumefika hapa siku ya leo. Sinamaanisha ni mtu mzuri. Unamwendelea kumuombea ili maneno ikuwe sawa sawa. Ofisi yetu kuna wale tumetembea nao, mkuja tu atasema tu majina. Kuna wale tumetembea nao ndio wana deal na hii maneno ya Alan Chesang Foundation. Alan Chesang nini? Foundation. Nao ndio wana deal na Alan Chesang Foundation. Matasema tu majina. Habari yenu watu ya Sehemu. Mzuri. Ni waalamu. Eh. Mimi naitwa Steven Kamau Mburu. Nafanya kwa ofisi ya Alan. Mimi kwetu ni hapa tu kiungani. Asanteni, nimefurahi kuwaona. Asante. Tuko na mwanadada hapa hapo kwa ofisi yetu pia na yeye. Kwa majina naitwa Phyllis Kisiangani, nakaa tu hapa kwa Dallas. Asante. Huyo ni mfanyikazi kwa ofisi ya nani? Ya senator. Si ni kweli? Asante. Natoka Kitale town. Asante sana.
Natoka tu hapa Chalicha. Mimi naitwa Kanini, natoka kule SKSOS. Nafanya kazi kwa ofisi ya Senator. Mimi ndo nasomea foundation yake. Tulikutana leo na demo Facebook, tujajuana, tumejuana hata sisi leo. Na mko na mtoto mzuri sana. Mwenye msemanga, charity begins at home. Ameamua anzie nyumbani niende huko kumine nje. Anawapenda. Na vile tumesema sisi kama wakwe, tufanye benchmarking ndio tukuje na Senator, si ndio? Yeah. Tukuje naye kidogo leo mpokee na mkumbuke kijana wenu. Yeah. Kijana mkwe. Sawa? Asante sana. Oya anaitwa Kanini. Yeye ndiye anasimamia mambo na foundation. Unajua nilikuwa nataka nikiongea vijana wa area hii mungekuwa sharp, ingekuwa mumekaa mbele. Huyo mtu hajabarikiwa. Huyo mtu hana mkuu. Area hii simanene atakuwa sasa. Kwa sharp bwana. Ametoa asante. Hoja barikiwa. Okay, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Siku wana mnaenda kufanya foundation. Hebu hata waite kwa gawe gawe mwapati 200. Watu wangu wana gawe wanafanya. Hapo sasa. Wewe ofisi hata kumope mheshimiwa. Tutakuja. My friend yao. Kwa ina mapema. Sisi tumetoka yangu na kuzuka na village yangu. Sonona mwatetea. Amesema shughuli ikipatikana kama hizi tukienda mahali, tunapeana report, tunapata kwa kijana mmoja, msichana mmoja. Mama tu. Siku ikiisha mtu anakuja na kabeba pale. Hapo sasa na kwa sawa sawa. Bora vijana wasiende na wabaki town. Waende na wafanye nini? Vijana watarudi. Atarudi hapo. Sawa, nimesikia hiyo. Hata vijana mkiunda barabara bana, hapo na nguvu wafanye hiyo kazi. Sitaki wakuwa hiyo watoto. Asante. Yeah, so leo nimewapigia simu asubuhi. Mimi hata nilikuwa nirudi Nairobi kesho. Lakini mamu wangu naye ni Mbeya. Alishawaambia nimekaa. Nikasema sasa nitafanya aje. Asubuhi 6 nikapigia mheshimiwa simu nikasema narudi. Akasema wa. Yeah, alikuwa anataka kuje kesho saa 2. Lakini amesema akikaa, yeye atakuja tu nilikuwa Nairobi. Lakini sasa akasema juni haraka akanipigia pia watu wachukue sanitary towel. Niwalete mheshimiwa anawapenda mimi mwenyewe mali nimepika tu mheshimiwa. Niko na marafiki yangu yenu. Yule ananibashanga nikipita utangu. Yeye ako na boutique kubwa. Boutique ni maluku. Ndio yangu akupangia. Sawa. Akikuja tao nilifishe kidogo sababu ndalipia. So huyu ni best yangu ako na boutique anauza mango smart sana hii town. Yeye ndio nivalisha nikikuja ma Air Max yeye ndio ninare. So ni best yangu niko na manager wangu hapo Andrew. Niko na dereva wangu ako wapi? Na kagari yetu ndio kale hadi. Bado sijapata gari lakini ndanunua gari kubwa ya kubeba watu. Amen. So mheshimiwa ametuma salamu anawapenda sana. Mimi niliwaambia nikiinuka pia nyuma nainuka. Mimi niombe. Mimi sasa siku ataweka stima hata nijua lotwa. Mimi ndakuja. Tunataka aeke sasa si ataeke inapita kwa hii barabara hii. Shu. Ndio watu wanaanza kuweza huko mpaka huko. Otherwise Dada. Yeye niliwaambia mwak hadi dalio niko na deni yake ya 500. Alipata B. Alipata B play. Niko na deni yake ya 500 na kuachia leo. Na siku naenda shule nitafute nipigie shopping. Huyu dalio anakuja anakusomesha mambo. Mtoto wangu na Jesanga kama Obina anawasalamia wewe ni simu na choma bwana baby wangu ajue huko Nairobi. Obina pia anawasalamia. Mwezi wa 8 pia Obina anakuja hapa. Kipingine. Obina anawasalamia na amesema mwezi wa 8. Nikikuja kufungua hiyo kitu, hiyo nyingine. Nakuja na Obina na Lomzesa. Na sisi ndio tunapiga sherehe. Nyinyi ndio marafiki yangu nimeburu na nyinyi nimeasa na nyinyi. Tunasherehekea na nyinyi tunakata keki. Mungu anaendelea kutubariki. Manager unasema jambo? Niko chonjo. Habari zenu? Nzuri. Mbarikiwe kwa kulea huyu msichana. Mnaona amerudi nyumbani? Eh. Muendelee kumuombea. Asante. Haya. Na hivi ukipata kazi Nairobi huko hata kuuza warungu. Pigia mmoja akuje Nairobi aje. Apate kazi. Utanipanga.
nasema wali a total orphan. Sasa kama uko na mtoto wa aina hiyo, a total orphan chini ya miaka 12 na anakaa Iriety, unaweza kuja kuniona baadaye, tumeweza fanya mpango alafu mtoto aweze kusaidiwa. Hiyo ni kwa niaba ya huduma ya kanisa. Bwana apewe sifa. Amen. Yeye nitaka kuniwafahamisha kwa sababu sasa nyinyi ndio watu wangu. Asante. Inakuwa ni ya baraka. Naweza pita tu mwende la side. Naweza endele pande. Nani ingia. Ingia tu mama. Nenda tu. Dadi tunagawa aje? Kwa kwa pange laini hivi, anapewa, anapewa, kuna wanyama ambao wanachukuliwa watoto hao wako shule. Ngoja nipige nayo picha hivi. Kwa mbele washike hivi nipige nayo picha. Haya. Nimesema ushike uonyeshe wanapiga picha. Naonesha mbele. Songa mbele mama. Songa mbele na uonekane kwa picha. Shika mama. Nije uso. Nije uso. Nije uso. Nije uso. Ukipewa unachomoka tu. Wewe huko nyuma. Haya, kila mtu amepata. Very nice. Wazee wanaguruma tu hapa nyuma. Ukipewa chomoka, chomoka tu. Kuna wengine wanakuja. Ndio wanakuja ndio mimi. Nilipatia huyu. Na huyu hapa na dada yake. Haya, si hivyo. Ngoja, ngoja nyaja pewa. Si uko nayo?
Huyo hajapata. Kuna huyu mmoja hajapata. Wawili. Kuna wawili. Kuna wawili wa mama hajapata. Wamepata. Twende shule. Mpe moja. Kanini? Huyo anaomba dabo ile moja. Haya guys, nao tunaenda kwa shule. Kwa shule yenye nilisoma primary. Amwende nilisoma. Back to the society. Kuna wale wamekuja sasa hiyo. Acha tuende tufike kwa shule na turudi. Hapa mtu anapeleka nyumbani na. Haya, twende.